get that up on your job again. They got any bumble by that. A tu Colombia, nice. Yeah. I'm loving this game. To attack him from what? This guy is good, yeah, boy. We are badish. Nyaika mwingi the final kutakuwa harara imeisha nimekuja kwa zito watu wa matumbo hapa ni experience nani yako sawa Kwani holi ilikuwa siku moja manini, wakati waambiwa aende home. Alishaenda. I think hizi ndio game za mwisho mwisho. Jambo alihatishwa. Jambo alihatishwa. Pacha do. Lenga hiyo story.